Kutoka kusini magharibi mwa uwanja anafanya kazi au anatumbukiza mpira au anapiga vole ile kwa kichwa kile, ambapo jinsi unaona ufundi ambao ametumia, upigaji mzuri na anajaza ndani ya wavu akiandika bao lake kwa upande wake leo, ikiwa ni bao la 4 kwa Yanga katika mchezo huu, na alikuwa ni bao